Ikiwa ni kati ya nguzo tano nchini, kilimo ni chenye faida. Lakini hili upate mazao mazuri na mapato ya kujikimu, ni lazima ufuate matakwa fulani. Matakwa haya ni yepi? Karibu Kitengela, tujuzo mawili matatu. Anajiita mkulima nambari tano nchini Kenya. Bwana Noah si mkulima tu, bali pia hufunza wakulima wengine jinsi ya kuboresha kilimo chao. Kwa nini basi? Jambo ambalo ningependezwa nazo sana ni jinsi wakulima wanazobadilisha watoke kwa ukulima waingie kwa kilimo biashara. So jambo la kwanza ni jambo ambalo nilianza kuongea juu ya ukulima sana sana kilimo biashara ni kwamba wakulima hawana maelezo mazuri. Hawajajua ni jambo gani ambalo ni mimea gani ambayo inaweza kuza. Na si hata mimea tu, ni mbegu gani ya hii mimea ambayo inaweza kuza ili nipate mazao bora zaidi. So jambo la kwanza tunaanza na kupima mchanga. Mkulima akishapima mchanga, tena tunaanza kujua mchanga wako uko safi ama uko na magonjwa fulani. So kama ni iko safi, tunaangalia ni eneo gani ambayo uko, hali ya anga. Kumbuka ni hali ya anga ya miezi tatu ama miezi nne ama miezi tano, tunaangalia itakuwa namna gani. Sasa kama ni nyanya, tunachukua mbegu ambayo inaweza ku withstand ama resist magonjwa ambayo ni ya mchanga. Ya pili, haitapata baridi. So baridi ndio jambo ambalo linasumbua wakulima wa nyanya sana. Halafu jambo la ambalo ni muhimu sana ni utauza mazao yako lini. So kuhusu mbegu, tunaongea na kampuni ambazo wanatengeneza mbegu, kampuni mingi ambazo tunaongea nao na tuko Huu ukiwa mwaka wake wa 14 katika nyanja hii ya kilimo, yeye hupanda vitu tofauti tofauti kama tikitiki maji, tomato, vitunguu, mboga, mahindi na strawberries pia. Na kama mtu yeyote yule, Noah alivulia nguo kilimo ili apate fedha za kujikimu na jamii yake. Niliingia kwa ukulima kwa sababu nilikuwa natafuta pesa. Niliambiwa nikiingia kwa ukulima nitaweza kupata pesa, nitengeneze pesa haraka haraka. Lakini nakumbuka wakati mmoja niliambiwa nikiweka kama shilingi 1040 baada ya miezi 3 nitapata shilingi 400. Lakini hata hiyo shilingi 1040 hata nusu yake sikurudisha. Ndio, so ni jambo ambalo nimekuwa nikifanya. Nimeufanya kwa muda, nimejua ninaweza kukuza mimea tofauti kama 16, na nimejifunza sana kutoka kwa wakulima wenzangu na pia nimepata fursa ya kuweza kufunza wengine pia. Hiyo ilikuwa hasara iliyoje, nayo ilichangiwa na kutofahamu kilimo vizuri, kwani hapo kitambo wakulima wengi ikitia ndani Noah walikuwa wakiona kilimo kama jambo la ziada, ama walikuwa wakilima kidesturi na hawakuzingatia vilivyo matakwa ya kilimo kama biashara. Wakati ambapo tuliingia kwenye ukulima, ilikuwa jambo ambalo ilikuwa kama fashion. Kwamba sasa unaweza kuwa na kazi nyingine unafanya, na ukiingia ukulima unafanya kazi ya weekend kama hobby, unaweza kutengeneza pesa. Lakini hatuko tunaambiwa kwamba ukulima ni sayansi na pia ni biashara. So lazima uweze kujua ni mimea gani unafanya vizuri kwa shamba yako, umepima mchanga kweli, ni madini gani ambayo mchanga wako uko nayo, na pia ni wapi utauza hii mimea. Once baada umeweza kuvuna, utauza wapi mazao yako. Lakini sasa vile tulianza na tukijua kama unaweka pesa, unanunua dawa, unanunua fertilizer, unaweka, basi unavuna. Lakini kuna magonjwa yanaingia, kuna changamoto, kuna wadudu wanaingia, pests and diseases zinaingia hapo. Kuna changamoto ya wafanyikazi, kuna changamoto saa zingine unataka kupiga maji kwa shamba, mashini imekataa kufanya. Na hayo yote pamoja na kuweka vitu kama records zako vizuri, kujua ni pesa ngapi umeweka hapa, ngapi utatoa. Mambo haya yote kwa miaka 6 ambayo nililima ya kwanza, sikuwahi zingatia, na nilikuwa napata, ilikuwa pata potea. Kilichomshangaza na kuwaza ni jinsi alivyowaona wakulima wenzake wakifaidika na kupata pesa katika kilimo. Alikuwa akisikia wakulima wa kitunguu kama yeye wanavuna tani 20 za kitunguu, ilhali yeye hajafikisha hata tani 3, na mbegu na mbolea wanazotumia ni sawia na kunyunyizia maji vilivyo. Ni kama kuna siri ndani ya ukulima. Kuna vitu ya kuitengeneza shamba yako kama biashara. Kwanza ni kupima mchanga.
Sasa jambo ambalo nilianza kwanza ni lazima nipime mchanga, nijue madini gani yako katika mchanga huo, ni fertilizer gani, mbolea gani ambayo nitaongezea. Kuna hiyo mbolea ya wanyama kama ya ng'ombe ambayo ningetumia kwanza, alafu kuna artificial fertilizer ambayo pia ningenunua kuongezea. Ni njia gani ambayo naweza kuuza, ni variety gani ambayo aina gani ya mboga fulani ambayo inafaa eneo ambayo nalima. Sasa mambo haya yote yalianza kuwa sasa science kwangu. Na ikakuwa changamoto kabisa, kwa sababu mmea kama nyanya ni miezi tatu, sasa miezi nne kutoka kwa nursery upande ni miezi nne na umepanda. Sasa hakuwa na wakati ya kujifunza mambo haya yote. Lakini vile nilianza kwanza, nilirudi nikasema wacha nipime mchanga kwanza, mchanga wangu niangalie. Alafu baadaye nikaanza kujiuliza na wakulima wengine wote wanafanya namna gani. Hapo ndio nilianza kutembelea wakulima, nikijifunza na pia nikishare mambo ambayo nimejifunza kutoka kwa wakulima wengine. Shida kubwa wanayo wakulima si fedha za kuwekeza shambani ama kulipa wafanyikazi, bali ni ujuzi. Hawana maelezo mazuri kuhusu kilimo biashara. Sasa inakuwa mambo ni pata potea. Unawapata wakulima saa zingine, unapata wanakuambia kwa shamba yangu ili upande inakuwa nono, ni kama iko na rutuba mingi kuliko shamba nyingi upande mwingine. Jambo ambalo nimeona mwenyewe na jambo ambalo mimi na wenzangu kwenye kampuni yetu ya farmers zinafanya ni kuweza kujaribu kuleta wakulima waweze kuelewa kwanza shamba lao. Kama unataka kufungua biashara, utaangalia nitaweka biashara yangu eneo gani, wanunuzi wangu watakuwa ina gani, ni mambo gani ambayo nitaweka, kama ni duka nitakuwa na vitu gani ambayo watu wanapenda. Lakini sasa kuna wale ambao wamezoea kwamba mimi napanda mahindi na maharage kila season. So jambo ambalo tunazingatia sana, tunawaambia kwanza ile utafanya, unapima mchanga yako kwanza. Kisha pima mchanga, unajua madini ambayo yako kwa mchanga ni gani. Kuna kitu inaitwa pH level ambayo unazingatia, unaangalia inaweza kuuza mimea gani vizuri. Kuna magonjwa gani ambayo yako katika mchanga. Sasa ukishawahi kuelewa hayo yote, sasa unaanza kuangalia na ni mbegu gani ambayo ninaweza panda ambayo iko na mazao mazuri. Kwa mfano utapata kuna mbegu aina fulani ambayo inaweza pandwa vizuri sana sehemu ya Eastern Kenya, mashariki wa Kenya, na utapanda mbegu hiyo haiwezi fanya vizuri magharibi, like Western Kenya, kwa sababu unapata kuna moja ambayo inaweza kuwithstand hii joto na wengine haiwezi. So mambo madogo kama hayo ni wakulima bado hawana, na hakuna mtu ambaye amejitolea kufundisha. Na pia wale vijana ambao wangekuwa nafanya kazi hizi, bado ukulima bado haijawafurahisha sana. Nyakati tunazoishi ni ngumu sana. Mbali na janga la corona, mabadiliko ya anga pia yanatatiza wakulima. Asilimia kama 80 hivi ya wakulima hutegemea mvua kwa kunyunyizia mashamba yao maji. Nayo inawatatiza na kuleta changamoto nyingi. Ni hali ya anga pia inatuwezesha, inafanya magonjwa kama yanaenea zaidi. Na sasa sana tukiangalia kwa wakulima wengi sana, ndio vile umesema, zaidi ya 80% wanazoea kutumia kungojea mvua ili walime. Lakini hii inaleta changamoto kubwa sana. Changamoto ya kwanza ni kwamba hawezi kujipanga. Utategemea mvua. Mvua imenyesha leo, wacha tuweke mbolea. Mvua iko karibu kunyesha, wacha tupande. Na hii jambo ambalo ningependa kuhimiza wakulima zaidi ni kwamba ili uweze kuingia kwenye kilimo biashara, lazima uanze kufikiria, je, ninaweza kufanya namna gani ili niweze kupanda mimea yangu kwa muda mfupi, niweze kupata mazao haraka, lakini na nisingoje mvua. Kwa sababu ukingojea mvua, jambo la pili ambalo linaleta shida ni kwamba wakati mnalima mmea fulani na mnategemea mvua, mtavuna wakati mmoja. Lakini wewe kama unafanya kama ni irrigation, kama uko na njia ambayo unaweza pata maji, utaweza kuwa sokoni mara mingi kuliko wenzako. Na hiyo ni jambo ambalo ningezingatia sana sana serikali, sana sana za county ambazo zina ukulima umekuwa devolved, waweze kuona kama wanaweza kusaidia wakulima kufanya vitu kama the dams ama kama water ponds. Lakini pia wakulima wenyewe, kama unaweza kupata borehole yako ama utengeneze dam yako ama uokote maji, inaitwa water harvesting, kama unaweza kufanya hivyo ndio utakuwa unasema umeanza kilimo biashara, kwa sababu unaweza kucontrol kila aspect ya ukulima ambao unafanya. Kuna tofauti ya kulima na kilimo biashara.
kulima tu hakuna gharama nyingi, lakini mazao na fedha ni kidogo. Lakini kwenye kilimo biashara utapata chakula kwa ajili ya jamii yako, pesa na tabasamu moyoni na usoni. Kwa nini tuingie kwa kilimo biashara? Kwa sababu kilimo biashara vile inaitwa ni biashara. Na biashara inamaanisha fedha. Inaweza kuwa fedha ya kuweza kulipa hata karo ya shule, ya kununua vitu tofauti, kujipanua kimaisha pia. Na hivyo ndio basi tunaweza hata kusema tunaweza hata kujilisha Kenya yetu. Kwa sababu ukiweza kuuza mimea uko na mazao ya kutosha, na jirani yako iko na mazao mengine, na kama mnaingia kama kikundi, inakuwa rahisi hata nyinyi kusema eneo letu tunakuza kitu fulani, mazao yetu ni kiasi fulani, tukiuza tunaweza kufaidika hata zaidi. Na tumeona inafanyika kwa sekta kama ya chai, kama ya kahawa inafanyika. Umemsikia mkulima wetu alivyosisitiza na kurudia mara kwa mara. Kwa mazao mazuri, lazima kwanza upime mchanga wako, ujue ni madini yepi yaliyoko mchangani. Kisha chunguza hali ya anga ilivyo, ujue ni mbegu gani iloidhinishwa na aswa katika eneo hili ambalo unanuia kupanda. Basi mie nitapata kupula maji, lakini usibanduke, ndarejea punde na mengi zaidi. Karibu tena mpenzi mtazamaji, na asante kwa kuendelea kutizama kipindi chako cha Mkulima. Kipindi kinachotujuza jinsi ya kugeuza mashamba yetu kuwa pesa, hivyo kujifaidi sisi na jamii kwa ujumla. Waenga walisema kutembea kwingi ni kujua mengi. Baada ya Bwana Noa kupanda mimea kadha wa kadha bila mafanikio, aliamua kuwatembelea wakulima wenzake ili kujifunza njia bora za kilimo. Na yeye akukaa kitako na ujuzi aloupata. Hebu tazama. Ili kuwafikia na kuwafunza wakulima wengi iwezekanavyo kilimo bora na kwa njia ya kisasa, alianzisha kampuni. Na kampuni hiyo haihudumii wa Kenya tu, bali wakulima wote barani Afrika. Farmers ilianza kama kujikwaa. Naweza kujikwaa, kujitega. Kwa sababu wakati nilipoanza kampuni hii, haikuwa kampuni hata. Ilikuwa tu mimi nimeteseka. Nakumbuka kuna wakati nilipata contract, nikapanda cabbage eka 6. Cabbage zaidi ya 75,000. Tulikuwa na contract, lakini mnunuzi hakukuja kununua. Sasa vile hakukuja, nilikuwa na cabbages 75,000 ambayo sikuwa najua pale nitauza. Nilikuwa nabeba cabbage napeleka nyumbani, naambiwa sasa tutakutengeneza cabbage, supu ya cabbage. Napelekea marafiki wanatuambia ile inoa ile ulituletea bado iko. Na nikateseka sana kwa muda. Nilikuwa nanunua hizi guides, wanasema planting guides, nanunua. Kuna moja ambaye inaniwasha mpaka leo. Nilinunua planting guide ya tikiti maji, watermelon. Na ilikuwa shilingi 2,500. Nikanunua, mwenyewe akanitumia, ilikuwa kwenye mtandao akanitumia. Lakini vile nilifungua, hata zile varieties ambazo zilikuwa hapo hazikuwa zinakuzwa Kenya. Sasa nikasema hapana. Hii shida ni mingi sana. Hatuna extension services, hakuna wale watu wanakuja kutufundisha shambani. Hatujui tununue dawa gani mzuri, hatujui kwa sababu sisi hatujasomea, hata mimi sijasomea, sikuwa nimesomea ukulima. Hata kwa shule ya secondary sikuwa nimesomea. Sasa nikasema nitafanya namna gani? Siku moja nikasema mbona nisitafute tu wakulima katika karibu na mimi ambao wanaweza kufanya, tunaweza kukutana pamoja. Hata kama ni kwenye mtandao ama saa zingine tunakutana pamoja, tunaongea juu ya soko, tunaongea juu ya agronomic services support, tunaongea juu ya tu wakulima tu, maisha ya wakulima tu, tuweze kuulizana. Na nikajiuliza inawezekana kweli? Hapo ndio nikaenda kwenye mtandao, kwenye Facebook, nikafungua kikundi ya inaitwa Africa Farmers Club. Nikasema ningependa sana wakulima wa Machakos County na Kajiado tukutane tu pamoja, labda hapa Athi River, Kitengela, tukutane pamoja. Nikasema labda tunaweza pata kama wakulima 1,000. So nikasema within miezi 3 tunaweza kuwa na wakulima 1,000. Tuongee tu ni shida gani tunapata, solution ambayo ziko ambayo tunaweza kusaidiana. Lakini baada ya miezi 3 kikundi hicho kilikuwa na wakulima zaidi ya 16,000. Na nikaanza kujiuliza maswali, sasa itakuwaje? Sijasomea agriculture.
sisi tutafanya namna gani na wakulima, naona wote ndio ni shida. Wakulima tunateseka. Mkulima anasema nimepanda hii imekatika, imeharibika kwa shamba, tufanye namna gani? Na nikasema ah, labda vile nimeanzisha kikundi hii labda naweza kutatua shida moja mbili. Na shida ambayo nilifanya ni ya kwanza ni kwamba nilisema kwamba hawa wakulima wajitambulishe, tujue kwanza ni wakulima. Kitu ya pili tuseme tunaweza kutafuta watu ambao wametoka kwenye makampuni ya vifaa ama mbegu, kama mbegu fertilizer, waweze kuja tukue na kama discussions, online discussion kwa ya kufundishana. Na nikasema nilikuwa na shamba ndogo wakati ambayo nilianzia kwa tunaita point kama an eighth of an acre. Nikasema labda niweza kuwa nakuza mimea alafu naita wakulima na hao wanaitwa wataalamu wakuje pia waweze, kama tuko na changamoto wakulima wanasema changamoto yangu ni hii, na hao specialist wanakuja pia wanasema okay, kama shida ni hii unaweza tatua namna hii. Na ili nifurahisha sana kwa sababu tulikuwa na wakulima wengi sana ambao walikuwa nakuja. Nakumbuka kuna wakati moja tulikuwa nao mkutano na zaidi ya wakulima 200 walikuja. Na wakakuja na wakulima walitoka kutoka kila mahali. Wengine walitoka hata Namanga, wengine walitoka Loitoktok. Nakumbuka kuna family moja ilitoka Loitoktok, mama, baba na kijana. Wakuje tu waelewe nini endelea, ni kilimo, wanaweza badilisha shamba yao iwe biashara. Na hapo ndipo akaamua kufungua kikundi kwenye mtandao ili kuleta wakulima mbalimbali pamoja ili kuzungumzia masuala ya soko na changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo wakulima. Kwa sababu ya kutumia mtandao wao na kuleta wakulima pamoja, alitunikiwa zawadi. Na kwa kuwa kwa miaka mingi amekuwa akiwaza jinsi vile wakulima wengi wanaweza pata ujuzi mwafaka, basi alitumia zawadi hiyo kufungua shule ya wakulima. Jambo ambalo tunataka sana ni kuweza kufaidisha wakulima to attain knowledge and grow profits. Nazo faida si kwa wao tu, bali pia kwa wakulima zitele. Kuna mambo matatu ambayo wakulima wameweza kufaidika sana. Mimi nikiwa mkulima pia. Jambo la kwanza ni kwamba wakulima wameweza kuja pamoja. Sasa wako na mahali ambao wanaweza sema, "Oh, nikienda hapo ninaweza lia, ninaweza cheka." Jambo ambalo ninaweza sema ni kwa sababu labda nitoe mfano wangu. Wakati ambapo nilikuwa nalima kabla nipate zawadi hii na tuanzishe kampuni, kuna wakati shamba yangu ambayo nilikuwa natumia kufundisha wakulima ilibebwa na maji. Shamba yote ilibebwa na maji. Eka nani ilibebwa na maji, kila kitu, nikapoteza kila kitu. Na nikajiuliza hii inawezekana, kwa sababu kwa wakati mrefu nilikuwa naona wakulima wakipitia shida kama hiyo, lakini nilikuwa nawapa pole. Nawaambia msijali, mtaanza tena. Sikujua hii inakuja nyumbani. Na ilifika na nikashindwa vile nitafanya. Na kumbuka kuna wakati mmoja nilienda kwa shamba na siku hata nafahamu sana, kwa sababu siku tarajia ningepoteza shamba langu na mazao yote. Na nikatembea kwa shamba na by the time nilikuwa na realize nilikuwa maji ilikuwa imenifikia kwa magoti. Sasa nikapiga picha nikaeleza nikasema, leo ni ile siku yangu. Siku yangu imefika na hii nimepoteza. Sasa ile ilifanyika ni kwamba walifanya nini? Walinipa pole. Wakulima waliambia pole sana. Utaanza tena, umetusaidia kwa muda mrefu na utatusaidia tena. So jambo la kwanza ambayo nasema ni kwamba wakulima tumekuja pamoja. Kuna vikundi tofauti kwenye mtandao, lakini hii tumekuja pamoja kwa sababu kama mimi mwenyewe na wenzangu tumetembelea wakulima zaidi ya 1,400 ili kuweza kuwajulia hali, kujua wanaendelea namna gani, kuwafundisha. Karibu tunaenda na agronomist, tunaenda na mkulima mwingine pia ujifunze. Lakini pia tumeona mabadiliko kwenye vile wanafanya kilimo yao. Wameweza kupata kujua fertilizer gani inafanya vizuri, mbolea gani inafanya vizuri kwenye shamba yao. Wameweza kupima mchanga. Jambo la pili ambalo wakulima wamesaidika nayo sana ni kwamba wameweza kupata ujuzi wa kuweza kubadilisha shamba zao, jambo ambalo haikuwa zamani. Jambo la tatu ambalo bado tunapigana nayo ni kuweza kujua kwamba wakulima wataweza kupata soko gani. Kuna wale ambao tumeweza kuwa link pamoja na watu ambao wanunuzi wa mazao, lakini hiyo ni vita ambayo bado tunaendelea nayo. La nne ambalo sitaguzia sana ni jambo ambalo tungependa zaidi ni kujikusanya into smaller groups ili tuweze kuenda kwenye county governments, tuweze kusema sisi ni wakulima wa kwa county hii, tungependezwa kama mngetusaidia na jambo fulani.
kama ni hiyo facilities na services, kwa sababu kupima mchanga si rahisi sana. See, it's not very cheap. So ni kitu ambacho tungependa sana sana tuweze kujikusanya, tuweze kuenda. Lakini ni changamoto kidogo pia, lakini kitu ambacho tunatarajia kwamba tunaweza kufanya hivi karibu. Iwapo ungependa kujiunga nao ama kupata mafunzo ya jinsi ya kugeuza shamba lako na kuwa biashara na kuzidisha mazao yako shambani, wao wanapatikana hapa Kitengela. Ili utuweze kuwasiliana na sisi, unaweza kutafuta kwanza kwenye Facebook Africa Farmers Club ama Farmers. Alafu kwenye simu unaweza kutupata kwa 0722 907203 ama 0700288157. Wakati wote unaweza kutupata. Sisi tuko hapa ili tuweze kama farmers kuweza wewe kama mkulima uweze kufaidika, uweze kujua jinsi ambayo unaweza badilisha shamba yako iwe kilimo biashara, na uweze kupata faida kutokana na mazao ambayo unapata na kuzidisha mazao yako shambani. Kwa sababu ya changamoto ya mbegu safi za upanzi, wao pia hutengeza mbegu zao hapa kwenye kijumba. Madhumuni yao ya kufanya hayo yote ni kugeuza ile dhana finyu ya kilimo barani Afrika. Wakati ambapo natembea sana sana na naongea na watu tofauti, na saa zingine nawaambia mimi ni mkulima, wanasema hapana. Hata ukisafiri nje, nchi za nje, unapata kwamba ile picha ya mkulima wa Afrika ni jamaa mzee yuko na jembe. Kwanza si jembe mpya. Hakuna picha nimeona ya mkulima ambaye yuko na jembe mpya. Jembe imezeeka, hata hana gumboots, sandals ametoa, labda ameweka kando ya mguu ama amebeba. Hiyo ndio picha ya wakulima wa Afrika ambao watu wengi wanajua. Miaka miwili ambayo inakuja, jambo ambalo ningependa ni kwamba tuweze kubadilisha picha hiyo kwa akili zetu. Tuweze kuona ni mtu ambaye anajinufaisha kutoka kwa shamba yake. Lakini si hayo tu. Wakati ambapo tumeanza mpaka wakati wa huu, mpaka saa hii, tumeweza kufundisha zaidi ya wakulima 1050. Na hawa wakulima ni wengine ambao wamekuja hapa tukawafunza face to face, kama class setup. Na kuna wale ambao wamefuata maelezo yetu kwenye mtandao, kuna wale ambao wamenipigia simu, wamepiga simu kwa ofisi. Tumewawekanisha pamoja na wataalamu katika different areas, na hawa wamefaidika zaidi. Tumeona kwamba wakulima hawa, wale ambao naweza ongelea zaidi sana, ni wakulima zaidi ya 8,000 ambao nimekutana nao face to face mimi mwenyewe. Na ninaona kwa wakulima kama hao wameweza ku create jobs, wameweza kutengeneza kazi zaidi. Basi mkulima, kwa mazao bora usisite kupima mchanga wako kwanza. Jua hali ya anga ya miezi tatu ya eneo lako, pata mbegu safi, na mwisho chunguza jinsi soko lilivyo na wateja wanapenda mmea upi sana kabla ya kupanda. Hatusemi kwamba wakulima wakiingia na kuanza kufanya kazi na sisi ni kama miujiza, hapana. Ni jinsi ambayo tutaweza kufundisha, lakini wewe mwenyewe ndio unakumbuka kwamba hii ni biashara yako. Sisi tunakueleza jinsi ambavyo unaweza kufanya biashara hii. Ni kama tu ukipata advice, hata kama ni advice, kama mashauri, kama ni ya kuwa mzazi. Watoto ni wako, nyumba ni yako, lazima uweze kuweza kufanya zaidi, kujitolea zaidi. So hata sisi kama si tuseme tunakupatia miujiza, lakini ningependa kusema kama mimi ni miaka 14 ya experience, ya miaka 14. Kwa hivyo si mbaya sana. Ningekuwa kama ni mtoto, ningekuwa nimefika teenager. Sasa nimefika hapo. Lengo lake kuu ni kwamba wakulima waweze kujumuika pamoja na kubadili mawazo, na pia waweze kupata mwongozo kutoka kwa watafiti na Wizara ya Kilimo huku kwetu. Yeye angependa yale yaliyomkumba yampate mkulima yote yule. Basi sasa wacha tupate vidokezo kisha tuendelee.